Samahani mwenyezi malikia, mimi kinga yangu nimeiacha nyumbani. Kwa nini hujaja nayo? Mwenyezi malikia, ilikatika, nikaona nikija nayo inaweza ikadondoka, hivyo nimeiacha. Nenda kaichukue sasa hivi na uje nayo hapa. Lakini mama. Shindi! Funua hicho chungu. Sasa mbona nikaribishe shoga yangu? Mgeni wako amefika. Nasikia unakaribia kuongea. Na hivyo video nilivyokupa mwanao. Sasa shoga yangu leo nimekuja mapema tupige story. Ili nipopea wote wanataka kumpa mwanao. Maana najua una vitu vingi sana vya kumwambia mwanao mambo kufanya. Maskini. Mwenye uwanja matumaini utapona. Utaongea. Pole sana. Nakuhurumia. Halafu nimesahau. Hivi unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia dawa yako ipo jikoni? Dawa yenyewe ndio hii yako. Ishachemka. Hii inaitwa mwanamkome. Sawa? Usimbea, nitaka ni kunyoshi. Ili hata ukienda kuzimu, ukasimulie. Kumbaratifa kani uwe. Mwanalamu mkubwa wewe. Niache! Kwa umri wako, nilimuua mume wangu kwa mikono yangu mwenyewe. Baada ya kugundua nampenda sana. Kiasi cha kusahau majukumu yangu ya gani. Kafe, sheria ya gano inasema. Yeyote unayempenda, unatakiwa umue haraka sana. Basi kama utashindwa kumuua, Kiti anamaliza kazi yake. Najua umejisahau. Nimekukumbusha ngoma inavyochezwa. Tukutane kwenye kikao.
Wife vipi? Latifa, mnajua mnanichanganya. Nimeacha kazi, nimekuja kuwasikiliza. Nafika muongei, wewe unalia, mama analia. Kuna nini? Mbona mnanivuruga? Ongea na mama. Eti mama vipi? Wewe nakuuliza sasa kama mumeo. Kitu gani kinaendelea? Mume wangu yule alianza toka asubuhi. Nilipokuwa namnyesha uji, nikashangana toa sauti lakini maneno hayaeleweki. Sasa nikajua ndo anapona, nashangaa kila muda anavyozidi kwenda anazidi kuongea hivyo. Mimi nikaogopa, nimeanza kupigia simu. Na mbona anakuonesha alama kama kuna kitu ambacho umehusika nacho, sio kuna nini? Mimi sijui mume wangu, mimi sijafanya chochote. Dawa zake ulimpa? Ndiyo mume wangu, ndiyo. Ora dingilai. Mamlilo. Ah! Dingilai. Ora. Ah! Ah, ah, ah. Mamlilo vipi? Oi, sulikufa. Mamlilo vipi? Mamlilo unazingua. Ngoko nimekufa ngutani kwa hapa. Unajua sio kama nazingua. Wewe taarifa zako ninazo. Wewe ulifariki, sema mimi sikutokea tu kwenye msiba kwa sababu nilikopo nje ya mji. Hasa unaniambiaje unamchanganya ujue. Hiyo ni propaganda ilikuwa nimetengeneza Dingilai. Kule mjini kuna mazingira fulani hivi nilikuwa nimeenda rongi ile, nimempiga mtu mbanga. Ilikuwa naenda jela. Kwa hiyo mimi nikaona nitengeneze nini? Tengeneze kiki. Nilivyompiga mtu mpanga nikaona kimbilio huko kijijini. Ah, se. Hiyo naomba unisamehe sana ndugu yangu. Sikuweza kutokea kwenye msiba wako. Nisamehe sana. Ankali, mimi sijafa. Wewe ni mchicha hata huwa pata langu aise au umenisahau ndugu yako? Kwanza sikieleza. Leta kwanza vitu tupige. Leta zile ngumu za rachuga zile babake. Ah, mimi najua jinsi ya kuwapima maskari wangu. Totone, nakuja sasa hivi. Rorosha madude magumu ya rachuga babdelo. Ora bamlelo. Kali, Dingilai.
Dingi lai. Kamata hiyo. Asa vitu sindo hivi dingi lai bamblilo. Ngumu za Rachuga. Ebu piga tena. Mina we wakufana kuzikana. Hey. Mala wacheka tunaonana tena. Bamlilo. Me and you my best friend. Unajua, mimi toka nafika hapa kwenye nyumba. Sikuwa na mwenyeji hata mmoja kwa sababu sipajui huko. Lakini, umekuja wewe. I say, umenifanya nijione na furaha sana. And I say, ah! Yaani, umenifanya nijione na furaha sana siku ya leo. Ora bamlilo. Bamlilo. Ringi. Bamlilo. Dokta, kuna mgonjwa. Nimruhusu aingie au akusubiri. Wako ngapi? Mmoja. Sawa, mbe aje. Asante doctor. Salamu, karibu. Asante. Naitwa nani? Cindy Kakwanya. Mm-hmm. Mimi kuna muda huwa najisikia joto linanipanda sana, alafu na upande wa nyonga. Na muda gani size? Na kama siku ya pili. Mgongo nao vipi? Mgongo pia unauma. Kuna maumivu yote ambayo unayapata
kipindi cha kujisaidia haja ndogo. Hapana. Na kipi kuhusu uchafu sehemu za siri? Hapana. Kuna dalili nyingine zote ambazo za kawaida kwenye mwili wako? Hamna, ni hivyo tu. Sawa. Hii utaipeleka maabara, wataangalia alafu utarudi tena. Sawa. Samahani dokta. Nimetokea kuipenda hiyo kacha. Sijui unaweza kunigeia. Hii bwana, hii ni sio ya kwangu. Kuna mtu tumemshikia mara moja. Tairudisha. Dokta, unajua hiyo imekaa kikike au kama vipi? Naweza nikakupa ya kwangu hii imekaa kiume. Tukabadilishana. Naweza kuona kama nakunyima, lakini hapana. Ningekupa ila siwezi kwa sababu ni dhamana ya mtu mwingine. Anyway, dokta, samahani kama hutojali. Labda nikupe shilingi ngapi niweze kuinunua hiyo kacha? Nimetokea kuipenda sana. Yaani kama inawezekana niuzie ile roho yangu ilizike tu. Yaani ishu sio hela. Kwamba eti nichukue gharama yoyote na nini, lakini sio utanikwambia yeye. Na kazi nayo muhimu sana ambayo kwa sasa hivi siwezi kuitoa, yani. Samahani, naomba nielewe, siwezi kuitoa. Sawa, nashukuru. Pole. Asante. Wewe kibenge, kinga yako unayo? Shoga yangu acha, kuna sehemu nimeiacha. Nikikuletea utanipa nini? He? Wewe. Wewe fanya mpango tu kama unaweza, halafu tutayajenga. Aya, poa. Kichini.
Sikiliza basi. Hichi nini? Hivi mume wangu unanichukuliaje? Eh? Unanichukuliaje wewe? Kweli mume wangu akufanya malaa huko nje wa kuzunguka na malaa zako, alafu unabeba vitu vyao unaleta huko ndani kwangu? Eh? Mbona mimi nakupenda? Mbona mimi nakuheshimu tu mume wangu? Uone hata aibu. Hivi wewe utajisikiaje mimi siku nimekuja na boksa ya mwanaume humu ndani utajisikiaje? Nijibu, utajisikiaje? Lakini subiri basi. Usiniulize kwa nini nafanya hivi mke wangu. Sasa babangu nimechoka. Siwezi kuvumilia. Mimi naondoka. Yaani siwezi kukaa hapa sehemu ambayo mtu ananizalau. Subiri basi, subiri kaa chini. Sawa, subiri, tulia. Sasa mtu gani ambaye huwezi kuuliza na ukajibiwa? Unafikiri mimi kwa akili zangu naweza ngachukua kitu kingine nje nikaleta ndani wakati najua kabisa nina mke? Hizi ni kazi. Hicho nimekichukua kwa sababu kuna tafiti ambazo unahitaji kufanya kuhusiana na hivyo vitu. Kwisha. Kwa nini ulizi? Kazi. Sasa kesho naondoka. Siwezi kuvumilia upuuzi. Okay, nipe basi hiyo kacha. Shika. Tumemalizana. Tumemalizana kivipi? Unakumbuka nilikwambia nenda kulipa fidia? Sasa ile fidia ndio hiyo hapo. Haiwezi kuwa kirahisi hivi. Ingekuwa rahisi ungeifanya wewe. Wewe kasi. Hivi si ukubali yaishi? Kwa mfano Malikia angekuja hapa, anakukuta hauna hiyo kinga. Unafikiri ingekuwaje? Na kingine, bila Tifa, hiyo kinga usingekuwa nayo. Mbona mambo mengine ni simple? Mimi mwenzenu mpaka muda huu, kinga yangu sijui ipo wapi. Na sielewi Malikia akifika inakuwaje. Sawa. Lakini alichonifanyia Malikia leo, sitakaa nikisahau mpaka naingia kaburini. Malikia amekufanyaje?